tumekutana na baadhi ya wazazi kule nyanjani ambao wana watoto na watoto wajaenda shuleni. Na watoto walipita vizuri sana, walipata max 300 kwenda juu. Na ukiangalia mapato ya wazazi ni ya chini, wengi wao hawana kazi, wengi wao wanafanya tu kazi ya kupata tu chakula peke yake, hata kulipa kodi ya nyumba ni ngumu. Na vile vile watoto wenyewe wako na wajaenda shule. Na watoto tunaona kwamba wanapitia changamoto mbalimbali tusipowashika mkono, maana wazazi wamejaribu kutafuta msaada hapa na pale, wameenda kwa ofisi za MCA, wameenda kwa ofisi mbalimbali kusaidia ili wapate basari, lakini hawajapata. Kwa hivyo sisi tunasi kama ofisi, kama shirika, katika harakati hii tunapoona kwamba watoto wako nyumbani na tusipowashika mkono waende shule, tunajua changamoto ambazo watoto wanapitia na wazazi wao pia wanapitia, hasa katika msongo wa mawazo. Watakuwa na ile tamaa ya kujiua, maana yake wanaona kwamba wenzao wanaenda shule na wao waendi shule. Na kwa hivyo naomba wahisani tushike hao watoto mkono, tukijua changamoto ambazo sahii hata ziko katika society, na wasiposoma na wao ndio kio cha kesho, tutakuwa tunapoteza malengo pia. Kwa majina naitwa Lea Mwenda Patrick. Nilisoma shule ya Mwakigwe na Ukunda na nikabahatika kupata max 279 2023. Sasa St. Angela Mary City Mboni huko Machakos. Sasa nilikuwa naomba msaada, na nikibahatika kupata msaada nitafanya bidii. Niko nyumbani, sometimes nafanya kazi ndogo ndogo ili ni earn kitu kidogo chenye kinaweza kunisaidia, kwa sababu mamangu hana kazi, babangu hana kazi, naweza kosa panty, naweza kosa sanitary towels, so nafanya vibarua vidogo vidogo nijinunulie mwenyewe. Kuosha vyombo, naweza pata kusonga kwa sababu naweza songa, nipate hiyo pesa kidogo nijinunulie hizo vitu zenye nahitaji.